Mwenyekiti wa eneo la misheni mkoa wa Mtwara, Lindi na Msumbiji, Mchungaji Kennedy Kalago, amewataka waumini wa kanisa la Moravian na jamii kwa ujumla kudumisha upendo ili kuepuka vitendo vya ukatili baina yao. Mchungaji Kalago ameyasema hayo katika kituo cha kulelea watoto na vijana kilichopo kanisa la Moravian Mbae mkoani Mtwara wakati wa zoezi la ugawaji wa zawadi na faraja kwa watu waishio katika mazingira magumu kabla ya Krismasi. Ukatili wowote unaotokea, iwe kwa mzazi, iwe kwa mtoto, iwe kwa kijana, ujue umetokea kwa sababu mahali hapo giza lipo. Kwa hiyo ikiwa giza liko mahali, ukatili unatokea, dharau inatokea. Kumdharau mtu ni ukatili, kumnyima mtu haki yake ni ukatili, kumnyima mtoto kusoma ni ukatili. Lakini kumwezesha mtoto kusoma ni kumpa haki yake aliyostahili kupata. Kumpa mahitaji yake yote ni kutekeleza takwa la Mungu. Na ndio maana Mungu alipokuwa anamwambia Daudi, alitamani sana tuangalie maeneo ambayo yanaweza kusababisha ukatili kwa vizazi vyetu, kwa sababu vizazi vyetu, jamii yetu ikiingia kwenye giza, ikakutana na giza, ikazuiliwa ustawi wa maisha yao, ni ukatili usio kubarika. Akizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi ambaye alitakiwa kuwa mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka, Fadhili Omari Ngabuja amesema kila mzazi ana wajibu wa kumlinda mtoto, huku diwani wa kata ya Ufukoni Hamisi Ali Mtungata akilipongeza kanisa la Moravian na kuwasisitiza wazazi na walezi kuwasomesha watoto wao. Katika risala yetu imeelezea mambo mengi sana. Nimesikiliza na nimepokea, itafikisha kwa mheshimiwa mbunge. Yale ambayo ya kuweza kutatulika, na mimi mheshimiwa mbunge atayapata na yeye atafanyia kazi. Sisi kama wazazi na sisi kama walezi tuna jukumu la kuwalinda watoto wetu. Niseme tu kwa ufupi, niko tayari kufanya haya yote na nimepokea maombi yenu, nitatekeleza kwa sababu yako ndani ya uwezo wangu. Hiki kinachofanyika hapa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hapa tumekuja kwa ajili ya elimu na mtoto. Urithi mkubwa wa mtoto ni elimu, sio mali na wala sio fedha. Elimu ndiyo urithi unaotakiwa tuwape watoto wetu. Nikushukuru mchungaji pamoja na viongozi wenzio wa kituo hiki kwa kutulelea watoto wetu hawa, lakini mimi binafsi kama diwani nimefurahi. Awali akisoma taarifa ya kituo hicho, mratibu wa huduma ya mtoto na kijana Lameck Mlamka ameeleza mafanikio mbalimbali yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa kituo hicho, ikiwa ni pamoja na kuwalipia ada wanafunzi, kuwapatia mavazi, chakula, kuwasomesha vijana na kutoa mikopo ya biashara kwa wazazi. Katika kuwahudumia watoto na vijana, kituo kimefanikiwa katika maeneo yafuatayo: kuwakuza watoto kwa kuwapa lishe bora. Tumewezesha watoto 216 kupata fursa ya kusoma na kumudu gharama za masomo. Tumefanikiwa kuboresha afya za walengwa. Tumefanikiwa kuwakatia bima za afya watoto 126 na watoto 7 bima. Tumefanikiwa kufanya uchunguzi wa afya kwa watoto na vijana, yani health screening. Tumefanikiwa kuzuia kuongezeka kwa kundi la watoto waliotelekezwa mitaani, kuwajenga watoto kiroho, kimwili, kijamii na kiakili. Kuwawezesha wazazi na walezi mitaji ili waweze kufanya biashara ndogo ndogo zitakazowasaidia kuendesha maisha yao katika mwaka wa fedha 2024-2025. Kuwapeleka vijana wa sekondari 24 katika shule za bweni, na tunatarajia kuwaongeza wengine 12 muhula unaoanza Januari 2026. Pia tunatarajia kuwajengea uwezo watoto na vijana kwa kuwapa mafunzo ya stadi za maisha, kuendelea kuhamasisha ulinzi wa watoto na vijana, kuwapeleka vijana 15 katika vyuo vya ufundi kwa fani za umeme, ujenzi, ufundi magari, useremala, ufundi bomba na uchomeleaji vyuma. Nao baadhi ya wazazi na wanafunzi walionufaika na mradi huo
akiwepo Joyce Edwin na Maimuna Saidi wamelishukuru kanisa la Moravian na kuwataka wanufaika wengine kuona shukrani kwa msaada unaopewa na kanisa. Kituo cha Moravian kimenitendea kwa kunijengea nyumba ambayo mpaka leo hii nafanyia makazi. Asante kwani Mungu ameonyesha msaada mkubwa katika mchango huo kujenga nyumba yangu. Hata hivyo naomba Mungu wangu aendelee kunisaidia na kunisimamia na kusimamia wanafunzi wangu ambao wote nipo nao hapo kituoni nashiriki katika kusoma, katika kuendeleza gurudumu letu la elimu ya advance na chuo kikuu pia. Asanteni wazazi, walezi na wote ambao mmeshiriki katika elimu hii na kuweza kunisimamia na kufika mbele yenu mahali hapa. Tulipopewa zile pesa, kuna wazazi wengine waliendelea na miradi yao. Kuna wazazi wengine changamoto nyingi za biashara wakaendelea nazo, lakini kuna baadhi ya wengi zile pesa mpaka dakika hii hawana. Mpaka dakika nilipo hapa na mtaji wangu na mpaka naendelea ni ya biashara zangu. Kwani naomba wazazi wenzangu kile ambacho kidogo tunapewa tukisimamie na tukizingatie na tuendelee kukipambania, japo kuwa ni kidogo hakitukizi, lakini kwa mahitaji kinakuwa kinafanyaje? Kinakizi. Tuendelee kuwezeshwa, na mzazi ukiwezesha riziki na unapopewa. Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.